Usisahau kusubscribe, kulike, commenti na kutoa notification yako pendwa kabisa ya Chat TV. Mchezo wa kuania kufuzu AFCON kwa mwaka 2021, mchezo ambao timu ya taifa Tanzania ipo dimbani kivana na Libya, ni kwamba timu ya taifa Tanzania ipo mbele kwa bao moja kwa sifuri zidi ya Libya, goli lilofungwa na mchezaji Simon Epigoli Msuva dakika 45 ya mchezo. Japokuwa ushindi wa timu ya taifa Tanzania kwa siku ya leo hauna msaada wote kwa timu hiyo kuweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON, ni ushindi ambao timu ya taifa inatafuta heshima tu kwenye mchezo huu, ni baada ya kutolewa kwenye mchezo wao uliopita zidi ya Equatorial Guinea. Kwa maana hiyo matokeo ya Taifa Stars Vesi kutoka Guinea iliweza kuitoa timu ya taifa Tanzania kwenye michuano hiyo, au kwenye michuano ya kufuzu AFCON. Kwa maana ni kwamba mchezo wa leo ni mchezo ambao timu ya taifa inatafuta heshima ili kuhakikisha kwamba wanaonyesha wazi kwamba wako vizuri, pia waweze kupanda angalau kwenye ranki za FIFA pale. Lakini ni kwamba mchezo wa leo ni kwamba timu ya taifa Tanzania imeonekana kwa sehemu kubwa kurejesha ile nguvu ya muunganiko kama kikosi kucheza kwa pamoja, na bana mchezaji Simon Msuva akaipatia goli la kuongoza timu ya taifa dakika 45 ya mchezo na kufanya matokeo kuwa ni 1-0 mpaka dakika hii inayoendelea ndani ya uwanja kwa kipindi cha pili. Asante mzao makini kabisa Mr. Sport kwa habari kem kem za kimichezo.